Kama ambavyo aliahidi ndivyo ambavyo amefanya. Star wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, Harmonize, leo hii ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020, ameweza kutimiza ile ahadi ambayo aliitoa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Harmonize aliahidi kushuka na helikopta uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kufanya rehearsal pamoja na sound check kwa ajili ya show ambayo anatarajia kuifanya kwenye siku ya kilele cha wiki ya wananchi ambayo itafanyika siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa Harmonize amefanya hivyo leo, ameweza kufanya hivyo kweli, ameshuka na hiyo helikopta, lakini kuna mambo kadhaa ambayo tungependa kukusanua kupitia A-Trending. As you know, hii ni chemba ya burudani, basi chochote kile ambacho kinahusiana na burudani sisi tunakusogezea hapa. Sasa kuna machache ambayo pengine labda haukuyatilia maanani au ilikuwa uyafahamu kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekifanya siku ya leo. So kupitia E-Trending tunakusanua. Nikukumbusha tu kwamba unaweza kuwa mwanafamilia wa Ricky Media sasa kwa kusubscribe YouTube channel ya Ricky Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Ricky Media TZ. Lakini pia Ricky Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kacheki Instagram, wanapatikana kama Lifeline_TZ. Lakini pia Tecno Mobile Tanzania kupitia simu zao, kupitia promotion yao mpya ambayo wako nayo sasa, inakwenda kwa jina la Vimba Season, ambapo ukinunua simu yoyote ya Tecno kupitia maduka yao, basi utaingia katika draw ya moja kwa moja ambayo itakuwezesha wewe kushinda kingamuzi aina ya DSTV pamoja na gari aina ya IST. Sasa la kwanza ambalo labda ulikuwa haujalitilia maanani kuhusiana na Harmonize leo kutua na helikopta ni kwamba helikopta ambayo Harmonize ameitumia leo kutua nayo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ni ile ambayo ilitumika siku ya Simba Day. Yani ile helikopta ambayo ilimbeba Diamond Platnumz siku ya Simba Day na kustaajabisha watu wengi sana kwenye uwanja wa Mkapa. Zaidi ya mashabiki 50 waliweza kushuhudia tukio hilo, waliweza kushangaa sana kuona Diamond Platnumz amewapa surprise ya kutua na helikopta. By the way, ilikuwa ni momenti fulani nzuri sana. So ile helikopta ambayo ilimbeba Diamond Platnumz ndiyo ambayo imembeba Harmonize siku ya leo. Kama wewe unaweza kuchunguza vizuri, macho yako yako vizuri, basi ukiangalia picha hizi utagundua kabisa kwamba helikopta ni ile ambayo ilimbeba Diamond Platnumz ndiyo ambayo imembeba Harmonize. So it's like wamechukua helikopta kutoka kwenye kampuni moja. So ndi hivyo tu kama ulikuwa haufahamu. Lakini pia Harmonize kwenye helikopta hiyo aliweza kukaa na watu wawili tu ambao ni timu yake. Wa kwanza alikuwa ni kameramani wake ambaye ni Jabulanti, lakini mwingine alikuwa ni baba yake mzazi mzee Abdul Kahali. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao leo wameweza kushuhudia sound check katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. So Harmonize yeye hakuwa na watu wengi kwenye helikopta yake, alikuwa na baba yake mzazi, lakini pia alikuwa na kameramani wake, videographer wake official ambaye anafahamika kwa jina la Jabulanti. Kingine kama ulikuwa ufahamu ni kwamba stages ambazo zipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa zinapata kufika 4. Yani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna stages 4 ambazo zimefungwa. Kwa Kiswahili tuseme majukwaa 4 yamefungwa. Yani kila upande ambapo wanakaa mashabiki kuna jukwaa lake. So Harmonize atapiga show akiwa anazunguka uwanjani, sio tena kwa kukimbia tu, atakimbia kama ambavyo ametufanya leo waandishi wa habari, lakini pia kwenye kila upande ambapo wamekaa mashabiki, kama unavyojua kwamba kuna upande wa mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, basi kila sehemu kuna jukwaa ambalo limeweka. So Harmonize anatumbuiza hapa, anashuka, anaenda kwenye jukwaa lingine, anashuka, aenda kwenye jukwaa lingine, anashuka, mpaka anamaliza majukwaa yote 4 kuhakikisha kwamba kila upande wanaweza kuridhika kwa show ambayo ataweza kuipata. Sio tena msanii enda anageukia tu upande mmoja, wengine wa nyuma wanakuwa hawafaidi. So kwa hilo Yanga wamejitahidi bwana kuweza kulifix hili. Na wanasema bwana, siku zote bwana mwenzako anayeanza akija kumaliza bwana, siku zote kuna kitu fulani kwa amekiongeza. So Harmonize atapanda kwenye stages 4 ambazo zimefungwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi ambayo itakuwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kingine, Harmonize pia atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watapanda na madancers wengi sana siku ya tukio hilo, ambapo ukiangalia tu kwa haraka wale madancers ambao wako pale ni zaidi ya 50. So Harmonize atapita kule ambapo Diamond Platnumz alipita kuingia na mashabiki
kuingia na madancers wengi uwanjani, lakini actually show zote za kwenye stadiums ukiangalia unagundua kwamba ni kawaida kupanda na madancers wengi, kwa sababu najua lazima sometimes unakuwa huku na kwa huku, so ili kutengeneza, alafu lile eneo la pale ni kubwa sana, aliweza kufungwa lile jukwaa labda dogo kuweza kufiti tu msanii. So Harmonize atapanda na watu wengi sana pale ambao watakuwa ni madancers, kuhakikisha kwamba anatengeneza ile picha nzuri na watu pia waweze kufurahia ile show yake ambayo anaifanya siku hiyo. Of course Harmonize kupanda na kushuka na ndege kwenye soundcheck leo ndio imekuwa story kubwa sana, kwa sababu watu wanaona kama vile Harmonize amemjibu Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alishuka na helicopter ile katika siku ya show, lakini yeye kaja nayo kufanya tu soundcheck alafu kaondoka. So watu wanawaza ni kitu gani ambacho Harmonize ataenda kukifanya siku ya tukio lenyewe rasmi, atashuka na nini? Kama helicopter kaja nayo leo siku ya rehearsal, siku ya soundcheck, what atakuja nacho siku ya show yenyewe ambayo itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. You can drop your comment pia hapa chini. Unaonaje kuhusiana na ushindani ambao uko sasa hivi kwenye muziki hapa pamoja na kwenye mpira? Je, ushindani uliopo kwenye mpira utasaidia kuibua au kukuza zaidi muziki, au muziki ndio unakuza swala zima la mpira? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Ricky Media ili utakuanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisala.